ukisikia hiyo whistling unajua gefadhi hata sasa sako inawaita na ubaya kiwaambia tumemwok na kama tumemwok inamaanisha nisi zimeshona kistylini the kuzi dondoa exit kama kawaida ni ile ya 9 hapo ndio gefadhi hujengwa license na el kadere himself ni most interest ama the rise favorite boy ndaka it's design Ngirita kuhata today kwa chemba na ligi ya machampe iko ndaka za mtu yangu nayo hadi story zetu za leo August 9, 2022 ni siku imengoja kwa hamu na gamu lakini before hiyo iweze kuwa dia kila mtu anajitupa kwa debe the latest kusema ana sakanya kiti ya women rep wa Nats Vegas ni Ngirita kumbuka Ngirita ni famous dia ile NYS kando enye inaambiwa familia yake waliweza kudishi 60 million alikuwa amechochwa kwa posta ikiambiwa atasimama na UDA lakini samboka inaonekana atacheza pande ya Jubilee akisema baba alisema wanao waliopotea wa rudi mtaani. Kumbuka saa hii kila mtu anataka hizi maviti na sasa Jubilee ametokea akasema Ngirita kana anataka ku vibe through Jubilee lazima apate clearance kutoka KRA, EACC na DCI na hawataki mtu ana mavurugu na sheria. Kumbukeni all that Ngirita is not gold. Rada chafu mtu wangu tunalandi mtu cha Garissa kwa chambers za jajiko kwenye stadium just na watu wengine utatu walifikisha wasapo wakitaka kugenyesha MC anaitwa Anne Queen huu ni nominated MC na wasewa naambiwa walipoison syrup yenye alikuwa amerekomendiwa lakini Mungu ni mwema hakuweza kugenya sasapo huu stadium moja alisema yeye anafanya exam ya KCSE na akaomba achiliwe na kabel prosecution haikukwara na watu wakaweza kuachiliwa na kabel 300k lakini hadi studio anataka kuganyesha mzee enyewe siku hizi ni kubaya kwenye tispo mtu yangu tunasongasa hapa siaka tukiangalia na EPL kuna ka team fulani kana cheza ikiwa wanasema wao ni the great Manchester United watakuwa naingia ground na Brighton kumbuka kuna Champions League lakini game ya Man United na Brighton imeambiwa ndio big sana juu kama kawaida Brighton watanyorosha jeshi hasa hapo it's your design alafu Champions League ni ile mouth watering tantalizing yani hata nashindwa ku describe juu Real Madrid watakuwa nakaguza na PSG hii na nisha mtu Karim Benzema atakuwa anapatana na Mbappe mwenye anatakwa na PSG na bado Messi anarudi mtahani kupatana na wao kumbuka alikuwa Mark Rivals ngori ni ati mtu Sergio Ramos atakuwa anakaguza juu anaka injury lakini round next ameambiwa atakuwa BA Manchester City watakuwa anakaguza na Sporting kumbuka wanasema Manchester City ni favorites lakini kama kawaida kuhata watahata wacha tu Shakadini mkashala la itio designer kama kuwaida Shengwa lazima yanguke na leo nataka kuitwist kiasi Kukwara Kukwara ni kukataa kulenga Nyambuliko ama mfano katika sentensi Kiburi FC wamesakanya ushindi Lakini imewakwara itio design Kama kuwaida Usikuware vitu zingine Kitu yenye tu unafaa kukwara ni mbagadhi Unaikwara ajecheza na maskbe Waba, santanizer Kulenga kirende kasi Necessary linkina hao Na mtu wangu utakuambie kama mbogi yangu kwenye menjes leo ni waga mandem like guantaya kimekshua kajana akorrieng hadi round another